This is our job. We don't have any job. Ufunga sanga pia. Ufunga sanga. Your office. Kwanza
Thank you.
Thank you.
Say more, yeah, please. My. Yani ni ndani zika tafauti. Yani ni. Ha? Au mengine ya India, zio. Bega nose. Aina mbebe. Ni pei ya salafin. Shukran. Salam. Ah.
Thank you.
Ah, Bakar. Assalamu alaikum. Thank you.